Hamjambo wanafunzi. Hatujambo sana mwalimu. Shikamo. Marahaba wanangu, mhali gani? Njema. Nashukuru sana kwa kuwa mko hapa mchana hii ya leo. Tuko na mgeni ambaye mshamjua, simemjua? Yes. Na sisi sote tunamtumia. Yes. Leo ni siku njema. Tunamkaribisha mwalimu wa mgeni wetu kutoka Kiswate. Kiswate si mnajua? Yes. Imekufanyia mengi katika hii shule yetu. Yes. Mmesikia na mmeona yenye tumetendewa. Leo mgeni wetu ametutembelea